siku unapoamka asubuhi, kuna watu ambao kuna namna fulani tu ni kama vile wamejipanga kukasirisha na kusema vitu ambavyo vitakusababisha wewe uchukie na ufanye vitu ambavyo wakati mwingine unaweza kaja kujutia baadaye. Na watu hao wako kila mahali. Wanaweza kuwa ni sehemu ya familia yako, wanaweza kuwa wapo kazini kwako, wanaweza kuwa wako njiani, kwa mfano unatumia daladala, kwa mfano ukakutana naye na daladala, wakati mwingine kwenye biashara na wako na biashara, wakati mwingine ni wateja wako. Lakini kila siku kuna watu wa namna hiyo ambao wataibuka. Na tunasema uwezo wako wa kudili na watu wa namna hii ni kitu cha muhimu sana, kwa sababu tunasema matukio au matokeo unayopata kwenye maisha yako, ukweli ni kwamba 90% inategemea mwitikio wako kwenye mambo yanayotokea, na 10% tu inategemea lile tukio lenye halisi ambalo limetokea. Sasa leo utakutana na watu ambao wanataka kukasirisha, lakini vizuri kujua namna gani unatakiwa uwahendo watu wa namna hii ili usije ukakosa fursa na vitu vikubwa ambavyo viko mbele yako. Pia mtu mmoja alishakusema, anasema no matter how people treat you wrong, don't go to their level. Haijalishi watu wanakufanyia vitu vibaya kiasi gani, usishuke chini yao. Haijalishi watu wanasema mambo ya ovyo kiasi gani, usishuke kwenye kiwango chako kwa sababu ya kile ambacho wanakifanya. Sasa nataka uelewe, watu wao wanapokuja kwako wanataka kukamilisha mambo matatu ambayo wewe lazima ujikite kuyashinda ili uwe mtu ambaye utafanikiwa katika malengo yako siku ya leo. Jambo la kwanza, wanataka useme kitu ambacho kitakushusha hali. Watu wao wanakuja, anaweza akakwambia kitu fulani, anaweza akakufanyia kitu fulani, lakini nia yake kubwa anataka uzungumze neno au ufanye kitu ambacho watu wengine watasema, naona sasa huyu mtu kumbe hana hekima. Tulimdhania kwamba ni mtu mwenye hekima, tulimdhania mtu ambaye anajifahamu, tulimdhania mtu ambaye anajitambua, lakini kumbe hana chochote kile. Kwao wanachofanya, wanataka kutrigger ili heshima yako katika jamii ishuke, ili watu washindwe kukuamini. Uwe na hasira, useme jambo au ufanye kitu ambacho ukweli ni kwamba kitakushushia wewe hadhi katika jamii au katika ofisi au katika eneo lako la biashara. Uwe makini sana. Kwa kuna mtu anaweza kaja leo nia yake kubwa niyo tu, na akishafanya hivyo amefanikiwa. Jambo la pili ambalo unatakiwa ulielewe ni kwamba wanataka ufanye kitu ambacho utajivunia katika maisha yako. Kuna watu wana nia za ajabu sana. Anachotaka akwambie kitu au akufanyie kitu ili baadaye uje kujivunia. Na ukijutia, maana yako utakuwa umeshapoteza fursa, umeshapoteza muda, umeshapoteza marafiki, umeshapoteza watu, umeshapoteza vitu mbalimbali katika maisha yako. Kwa hiyo kikubwa wanachotaka, wanataka ufanye kitu fulani. Kwa hiyo wanakuprovoke, kazi yao ni kukuletea hasira au kukufanyia vitu vitakavyokupa hasira na kusababisha wewe ufanye vitu ambavyo kwa ukweli ni kwamba utakuja kujutia hapo baadaye. Na cha tatu, watu wao wanataka wakutoe kwenye mstari. Wewe una malengo yako, kuna vitu vyako unataka kufanya, kuna vitu unataka kuzingatia. Sasa wanataka kuhamisha kutoka kwenye mstari wako wa vitu unavyofanya ili sasa uanze kushughulika na yale mambo ambayo wao wanayasema. Sasa unatakiwa kuwa makini, kwa sababu usipokuwa makini unaweza ukajikuta unatumia muda mwingi sana kudili na vitu wanavyosema wao, kwa sababu tu wamekusudia kukutoa kwenye mstari na kukutoa kwenye malengo yako. Leo watu wa namna hii utakutana nao, kesho pia utakutana nao, na pengine jana ulishia kukutana nao. Sijajua umekuwa ukishughulika nao vipi, lakini uwe na uhakika leo akitokea mtu wa namna hiyo, mwambie nimekugundua, sitakupa muda wala nguvu zangu, nitajikita katika kutekeleza malengo niliyonayo. Unaweza kuniandikia kwenye comment chini na kuniambia, je, umeshawahi kukutana na watu namna hii? Na mimi pia nitaendelea kujadiliana na wewe namna gani tuweze kufanikisha malengo tuliyonayo katika maisha yetu. See you at the top.